Hakuna mtu anafanya sasa. Tumekuja hapa kama. Mkuja tatu. Eh, hiyo hoteli kwani inapaje? Waiter. Oya, waiter. Unasikia? Unajua nje. Mimi nasikia aja. Nataka chafua. Naewa. Nyama yenye ina mfupa. Na narudia. Nyama yenye ina mfupa. Umesikia? Kwani huyo mbuzi alikuwa anasimama bila mfupa? Wewe shida yako nini? Simuitisha chakula. Tenda ulete chakula kijana. Na wewe mrasta ulisema nikuletee nini? Mbona uandikangi vitu ukiambiwa? Nimekwambia uniletee chafua. Wako wanapoa wao kulala chafua. Na wanataka kununulia nyama ama chipo. Ala. Kwa nani? Kwako. Toka wewe unilete chakula. Hata utafute hoteli za mabati huko. Hata nikulete. Ndani nyama lakini kolo. Wewe maski yako inasikianga. Ufanye hivi. Nimekuambia ugali nyama yenye na ni nyama yenye ina mfupa. Wewe. Basi bestie. Nafanya nini hapa teketeke? Toe. Maski yako unataka. Kuleni hapo. Kula unone.